Basi nikaribia kumalizia, sinakuwa na mengi. Kwa sababu mambo mengi unayajua, wewe ni mwenyeji wa Narok. Lakini kwa sababu ya wananchi hapa na ni mzuri tu inapokupendeza nikumbushe kidogo. Tuko na ile barabara yetu tu ile yako ambayo wewe mwenyewe unaifahamu kutoka kule Lulunga kuja Ngorgori kuja kule mpaka Lemek Aitong mpaka ifike kule katika Logoria na kuunganisha sisi na Kianja. Hiyo tunaomba tu unapoendelea kuangalia maslahi na mpango ya serikali utukumbuke hapo. Mheshimiwa Rais, tulikuwa pia kulikuwa na mpango hapa kutoka Mulot kuingia Nelerai na kuunganisha kule Aitong, hiyo barabara moja na kuingia kule Marti. Tunaomba pia uweze kutusaidia ili tufungue via usafirishaji ya produce kupita hapo. Mheshimiwa Rais, unaifahamu hii area mzuri sana. Hapo mwisho tunapoungana hapo na Narok South na Narok West, kuna bridge hapo inaunganisha sisi na Ulenguruoni. Tunaomba uweze uangalie vile utatushughulikia hapo, tuweze kufungua usafirishaji ya bidhaa kutoka kule na kuingia hapo Nakuru. Na la mwisho nikimalizia, sijui kama nilisikia mzuri, hii kijana wangu Duncan nilisikia aliongea kitu sijui constituency, sijui sub-county. Nafikira nilisikia sikia kidogo lakini kwa shortwave. Tunaomba ni Mheshimiwa Rais. Unajua hii Narok ilikuwa na constituency tatu. The larger Narok South, the larger Narok North, and the Kigoris. Narok North tayari wamepata sub-county mbili. The larger Kigoris wamepata sub-county mbili. The larger Narok South, ambayo mimi naakilisha na Mheshimiwa Ketelai, bado tuko ile the larger, sisi tu hatujapata sub-county. Tunakuomba kwa heshima uweze kututafutia sub-county ambayo headquarter yao itakuwa kule Sogor. Ndiye hii wenzetu pia tunapoangalia mbele waweze kuangalia vile pia watapata huduma karibu. Na nafikiri nilisikia kitu karibu na hiyo. Nasikia ni hivyo. Na tayari tumeongea na tuna kama tunaelewana tunasikizana. Na mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo nataka kusema kwa hayo Mheshimiwa Rais na mengi, sisi tukua jeshi lako, tunaendelea kukusaidia kusukuma gurudumu la taifa na tunakuombea Maulana na Mwenyezi Mungu akupatie hekima na nguvu kuendelea kuendesha taifa la Kenya.